Katiba ya Kenya haiulizi, haisemi tuulize ruhusa ya kuandamana. Inasema tutoe notisi. Sababu haki iko ni ya Mungu na imewekwa kwa katiba. Kwa hivyo ile tumetoa ni notisi, sio ruhusa tumewauliza. Wewe police inspector, IG, hatuja kuuliza ruhusa, huna ruhusa unaweza kutupatia. Ruhusa ni ya Mungu na imelindwa na katiba. Ni notisi tu tumetoa ya kwamba kesho tutakuwa kwa maandamano. Na ni maandamano ya amani. Wacha kutuletea furugu kwa maandamano yetu ya amani. Na ukileta furugu na wale polisi watakusikia, wewe ndio utapata laana. Kesho umesema unaweza kutuweka pingu sisi viongozi. Njoo uniweke pingu. Kesho itakuwa ni siku yako. Kesho itakuwa ni siku yako kuniweka pingu bure bila makosa yoyote. Lakini ujue siku yako itakuja. Wewe utawekwa pingu kwa ile makosa utafanya kesho. Sio bure, na utaadhibiwa kikatiba, kisheria. Sisi hatuwezi ogopishwa na watu wa aina hii.